tukae na amani kwa manyumba zetu na kwa jamii mahali tunaishi. Kama tumekosana, tukae pamoja, tusungumuze. Kwa sababu mali kamani, definitely tutakuwa na utulivu. Na hata kwa nyumba, mama ukiombwa, wakati wa baba nataka tuatua, peana. Tuatua. Upeane tuatua. Lakini ukichoka, babu usikie kwamba mama kueleza amechoka leo si tuatua. Kubali kwa sababu hata kesho ni siku na utapata hiyo tuatua kwa sababu ni yako. Isikuje unanyimwa tuatua, ukuje uwe bwa bibi. Usikuje umenyimwa tuatua, uende uchukue kamba. Utajinyonga, lakini hiyo bibi atabaki na baada atapata hiyo service ya tuatua mali ingine.